Beautiful mom, ala. Cindy. Kauya na rio pa. Nilikuwa nasoma Rangwe Academy. Brian Babu. Very young and beautiful. Ati mama tinto jabe. And very young and beautiful. Salimia mom. Nyasumbi ako wapi? Nyasumbi. Beautiful ni kuor na yango. Proud of you, mama. Hey. Ni wacha lufu. Yo TikTok. Oro ni pesa ma. Kata lufu prabi. Kata lufu miare. Kacha. Evans, kwa ni Evans gimene gi. No nende sendite mo mi walufa lufu. Evans, no nende pa. Hey, no orne mangeny. Tono wacha no miwa. Mali safi, huyu ndio mamangu. Mali safi, huyu ndio mamangu. Here mali safi. Mali safi, huyo ni. Enkanye. Mali safi, mamangu ndio huyu. To enkanye mali safi. Ene yekanyo. Nimemuona. Eh, ana ama. Matindo tindo. Mali safi join. Kina Evans. Nigida. Kitang. Give the record kasuginyi seven. Yo chama chama. To my request. Mali safi mother-in-law. Mama no ujinyo join. Mali safi leta ngombe kwetu. Leta kondo. Leta ngombe. Nikakuwa kwenye. Ya mama ni yao. Ndong madre. Madage chuo ningu moro kanyi mpwani. Mali safi huku ndio kwetu. Mali safi kuja kwetu. Nanime. Naenda kunini kupupu. Mi naenda kupupu huko kwa nini? Naenda kupupu. Another PLO. Another PLO doma. Naenda kupupu kwa mahindi. Ai. Sijajenga choo. Hakuna choo huku kwetu. Nisikutane na mtu waki. Huko ndio kwetu sasa. Unaona nimeiacha nambari. Na nini nimekula omena. Ona. Nataka kupielo na ogana. Unaona hii. Hii ndio naenda kupanguza nayo matako. Hii maragwe. Naenda kupunguza nayo matako mana. Mi sina tishu. Sina tishu guys. Mi naenda kupielo. Nasikia vibaya. Hapo mtu anaweza nikuta. Cheto casa odwa bionge chohan mtu asinikute bwana si ndio mnaona mimi na bila yawa nasikia kunyamba yani naenda hatuna juu. Guys, acha kuniuliza funny funny. Mafia itatoka. Hey.
nisonge. Hapo naona kama hakuna kupielo po. Hii yawa. Tumbo yangu we. Hakuna nyoka huku guys. Yawa. Yani ukocho na nini na pialo. Na pialo bae. Mimi najipanguza na hii. Sina tishu bwana. Apo nataka niwaonyeshe mafi. Niwaonyeshe mafi. Mafi ndio hii. Ndio hii hapa nimepielo. Ndio hiyo mafi. Ama mlikuwa mnadhani. Acha nisonge kidogo tena nipielo. Sasa nione. Apiele tok dala waongecho ano kadwa laucho. Sina nini kwa mahindi kwetu ni kule. Huko ndio kwetu. Ni mbali kidogo. Ajiro guo mera chamu gipori wore. Ya rama yao, guys on. Ya rama. Ebu acha ni relax. Sijapanguza mataku vizuri juu ya makucha. Sindi ni kama ulirogwa pana mama. Ane yoduma. Nikundani ya mahindi, si unaona. Panguza tena. Maji Tom. Enda ushoge, uoshe mkono yao. Umesahau panti hapana sijavuruta. Bado nasikia kama kuna ingine inaweza kuja. Mtu anakuja guys. We, acha nivae panti. Mtu anakuja. Usipige simu. Ukipiga simu yao.
nini? Kila mtu amenifuata. Kila mtu amenifuata ya wenye sai. Iyawa. Wengine pia wananifuata. Msinipigize. Wengine pia wanakuja. Sasa shida yao ati wameona kichwa yangu na wameona wanasikia harufu ya perfume. Ndio maana wananifuatilia. Ati nimesikia harufu ya perfume yake. Ya wa watu shida yao ni ya uchu mnoka siandana. Nani? Kuna uchungulo. Unajua ile vitu ndogo ndogo zimeniuma matako. Zile vitu zimeniuma matako. Ni uchungulo kasi anda na mwene sangu. Ya wanyako minya wapi ya latu unungu. Minu Michelle. Minu Michelle. Minu Michelle ambiro pi ya latu unungu wa ya wa. Min Michelle. Min Michelle. Min Michelle yawa. Min Michelle. Min Michelle. Min Michelle yawa. Ilu wata pielo. Abiro pielo mera cheto inga ya mwara. Apo ndo nejito kari umbu nena nena. Ya wa mamu wa kikwina api ele puwate. Kwa se mapu wati nga? Mano nga wa? Kwa se nye sumbi? Eu não sei o que é isso. Eu não sei o que é isso.